Asa ndo baadaye ikakuwa asa kulikuwa na mvrutano fulani tukaamua kutoka. Oh, kutoka scratch. Oh, okay, I get. Yeah. When a Clemo sasa? Yeah, sina Clemo. Hiyo ilikuwa mid 2000s hapo. Tukatoka. Sasa ile tukasema tutafungua studio yetu saa hii. Mali tunaweza kuwa serious nini tupige job. Sasa the whole idea ilikuwa to produce. Mimi na Clemo to produce. Mm-hmm. Alafu tutafute ma artist. Nani get? Tutafute ma artist sawa wa kuja ku record. Sasa hiyo time bado tuki hustle. Clemo alikuwa mnoma stories za electronics, kumekuma amp manini. Unasema ile kuget dodo kiasi. Tulikuwa tuna repairga mashini za wase hapo kali. So tunaenda na yeye tuna relax na make sure kama ni radio imespoil na make. Oh, anajua. Oh, ukisema electronics you mean anajua kutengeneza hizo vitu. Kuripair nini? Kuripair, Kuripair ambayo ilifika mahali tukaanza kumekisha ma speaker nini. What? So yani ile to get a list Alafu sasa hizo siku pia akukuwa na ma studios. Zile studios zilikuwa hizo ma TED. Unaona? Kulikuwa na studio moja zilikuwa studio za church. Kulikuwa na moja ilikuwa karibu na KBS. Hata na Clemo ameisahau. Kulikuwa na moja ilikuwa KBS, ilikuwa inaendaga sana. So hapo tunaenda tu tunafanya ma job. Kulikuwa na nyingine ilikuwa Isili. What? Tulikuwa inaendaga hapo. Zilikuwa za church. Mm. Lakini walikuwa na machine, ndio vile chacho na access machines So una get hata naweza kumka interview nani? Interview Msioka akisema yeye alikuja kuona WAV na macho baadaye. Baadaye. Una sio pia ilikuwa the same thing, sababu tulikuwa tuna make ngoma kwa keyboard. Una program kwa exactly. Keyboard. Sio WAV uzioni. Uoni. Una program tu. Una program kwa keyboard. So, ulianza that time? Yeah. Boss, awone awe. Sika squeeze unaona ndio WAV ile inakaa. Pia tunataka tunaziona. So Clemo hapo ana make nini? Cause churches wako na keyboards, wako na hizo video za Sunday. So mlikuwa natumia hizo. Natumia hizo. What? Ku make nini? But mashini za watu. Unaona tuka realize kuna mvrutano, kama majamaa wana wote wataribu hizo mashini. So ikabidi to step back. So ikakuwa lazima aje tujitafutie mashine zetu mzee. So tukarudi back to the basics, hatuna anything nini. So but your dream ilikuwa hapo, tuko na dream nini. Sasa ni wewe tu na Clemo. Yeah. What? Really. So ikakuwa ndio ikali sasa tumeifungua. Ma artist tunajaribu ile ku approach tuweze kufanya works pamoja na nyinyi mmefanya nini? Hamna studio nini? Hatuwezi. Lakini sasa tunawaambia kujeni tu tubonge. Yaani kujeni tu tumekizi kwa sababu nini usipokuja? Hizo mangoma zatoka wapi? But kuna mvutano. Sasa hapa ndo palino nini saa kaingia. Wow. Unaona? Sasa kulikuwa na neighbor Clemo alikuwa anaitwa Tito. Hata amekuwa kwa mavideo zetu sana. Kwa mavideo zetu. Nikikwambia video ya kiasi. Huyo msana drive. Ndio Tito. Sasa Tito alikuwa my best kwa sababu alikuwa age mates. Alikuwa my best na nonini. Acha nonini tulikuwa na mitaga Toto. Tukiwa kitambo kali. So at that time hiyo 99 walikuwa bado chuo, walikuwa ndani form 3 mahali hapo. Form 3 form 4 mahali hapo. So after kumaliza chuo walikuwa naendaga sana, kwa hiyo Tito alikuwa naendaga, alikuwa mpenda raga sana. So walikuwa naendaga F2. So Tito akaambia after sasa wamaliza chuo akaambia nini? Bado je kuna kina
kina Paulo na na Clemo wamefungua, wanataka kuanzisha studio. Unaona? So nani ali agree, yeye ali come tukaingiana. Yeye kwa nani? Alisema mimi niko ready, mimi nataka kutafuta studio. Twende job. Tufanye works. Tufanye works. Sasa kumbuka hatuna comp. Hatuna anything. Sasa kulikuwa na time, kwa hizo siku kulikuwa natembeaga sana. Sasa kuna time kulikuwa tunaenda West. Tuna claim tu tunatembea. Kufika Ngara tukakutana na boy moja. Je, nimesahau jina yake. Walikuwa chuo, walikuwa high school na yeye. Sasa huyu kijana that time alikuwa teacher anafundisha Kole IT mali tu hapo. Mtu anaitwa kuanzia. Dada. No, nimeona. Umeiona? Nimeiona. Endelea tu. Yeye ikakuwa vipo hapo nini wewe? Akatupandisha juu. Twende tuone chuo. Hizo siku zile makomp zilikuwa na nakumbuka, yani ilikuwa ni noma hizo mapenti ya mwani. Hata zina speed. Sio ile tunachekea. Tumefurahi nini, yani poa zika kwa Jo. Tunaanzisha studio. Jo tunanida hata comp. Comp yani kuna comp zile mna dispose of. Tuweze ku get. Thank God Jo kulikuwa na makomp hapo kadhaa. Kulikuwa na comp walikuwa willing kutuuzia. Tukarudi home, hata tu kuenda pale kwa tunaenda. Tukarudi home bio Jo. Tukaambia maparo, Jo. Tunaanza studio bana. Studio. Capital bana. Capital to save. So tuka get do. Nice. Parents wa Clemo. Katupatia chapa. Tuka get yo comp. Sayu kuna comp. Tukaanza kurecord. So ukaweka kumbuka tuna mic. Sasa hatuna mic, hatuna nini. Sasa mic kitu ilifanya kulikuwa gana mic zilikuwa zinauzwa gana hizo makomp. Kwa mic tudogo. Zilikuwa jo na sauti mbaya. Hizo si za kurecord. Lakini mzee hatuna anything. Ndio ilikuwa tuna use kurecord. What? Ukuwa tumia kurecord. Tuna record nazo. So sahi uliweka Fruity Loops? A Fruity Loops bar, hata a Fruity Loops exist. What? Jo, jo kulikuwa na nani moja likuwa naitwa Hammerhead. Hiyo ndio ulikuwa natumia. Ulisikiaga? Hata sijasikia hiyo. Hammerhead. Ilikuwa nika ki drum machine, likuwa na madrum sana. Sasa, nikikurudisha ile story ya ku access hizo machine za wase likuwa ni hustle. Asa tuka get keyboard fulani, likuwa keyboard ya Casio. Ulijua keyboard, ma synthesizers, yu toga ma synthesizer. Uneza program. Beats. Kama bass, ni drums, alafu na uneza. Yaka ni 4 minutes. Lakini sasa, ile comp tuliget, ilikuwa uneza cheza tu. Always a program. Uneza cheza. Sasa kitu likuwa na happen ni hii. Atevo ndo vile tulimekruka. Mimi nilikuwa na car, nilikuwa kwa comp na record. Asa nani asha program. Hiyo Hammerhead uzuri unikoneza kuprogram. Okay. Hizo madrums. So madrums, hizo tumeprogram. Yeah. Asa minu kwa comp. Nafina record. Clemo anacheza keyboard yu side ingine. Kama tume decide ngoma ni 4 minutes, anacheza bassline for 4 minutes. 4 minutes? Yes. Yeni live. Kama ni ma strings hivyo. Tukisha maliza tunazipanga fiti. Nimeelewa. Nika ulikuwa na, let me use a better version. Pro Tools. So una, yes. Una record wave. Yes. Everything. Bass. And then in a kamkaa wave. In a kamkaa wave. Yote. Si ati Fruity Loops unaweka tu hivi alafu. What? Yote najipanga hivi. He plays the whole song. Piano, beginning to end. Beginning to end. Wow. And it says, so ilikuwa hii. Adoki sikiza ruka ni pasali. Ziko na live feel.
sio kwa nafanya hivyo. So tulikuwa tunakata kata mahali kuna chorus nini, so unaipanga sio kwa nafanya hivyo. Alafu na record vocals nini, tunapanga everything. Sio hivyo ndio vile tunaanza kurecord. Sasa tuka record Ruka version fulani. Haikuwa itoka. Sasa sasa tumefurahi. But now tuko natumia gama floppy disk. Hatukuwa gana writer. Sasa tuko na record ngoma lakini hatuwezi zitoa kwa hao. Alafu write hizo siku zilikuwa expensive. Lakini pia tukimungu Mungu tuka get chapa tuka buy writer. Sasa tuka record Ruka. Sasa hata naweza kumbuka tukiban Joy ngoma for the first time nasikia sauti yangu kwa CD. Silikuwa nimesikia raha. So tukatoka nayo tu furahi. Tukaenda nayo home, tukaenda kuchezea bro. Hapo bro wangu alikuwa ni mtu ako anaweza kuficha feelings zake. Kani mbaya ni atakwambia. Hii ni mbaya, hii nini? Sali tushtua jo. Hini mbaya, hizi nini hizi? Na hini uudu bro wa hip hop. Hizi nini hizi? Ndo tukarudi jo kwa studio sasa. Kama tumekasirika ile joa apana. Ndo tukarekote version ya Ruka ile tulitoaga. Sema tu kweli tumefika Kali Records kati ni best eskiza. Tina ni jua kali MC toka leo mteshi kwa mani. Josi likuambiwa ache mchezo, Josi likistua ache mchezo. Ruka Ruka basi kabla sitavunja hizo meno. Ni kuache mapengo. Jua kali ndo mtani hao sio. One sifra natoka mbio hao sio. Hakuna mali tuende kwa nini forever. Toka sauti buru mpaka wherever. Mamtaza ingine mskreni mwasau. Machuo zote kena pia sitasau. Besti rusha mkono kidogo. Na nyima manzi wote Nairobi jitingisheni kidogo. Hizo mkono rusha. Besti tu ruka. Hizo vidole rusha. Mamanzi wote tu ruka. What? Yo ni poa bas. Alitu push. Hiyo ndo tuka record. Sasa hiyo ndo time pia sa nonini yani literally tulibuild Caliph kama tuko na yeye hapo. Kwa sababu yani tuliko na record, tuli record. Kuna ma albums tuli record. Ndio pia time kwa tunajidiscover. Tuna create your sound, hiyo sound ya genge. Sound yako. Hiyo sound ya genge. So mlikuaje? Nonini alikuwa ndani ya studio sasa zile wewe ulikuwa na record Ruka? Alikuja later. Oh, alikuja later. Lakini tu ni new time. Yeah. Literally yani new time. Unaona? Kwa sababu kuna album tu record digi. Yeah. Album yangu ilikuwa ndio. Hata nimesahau tu record digi. Ilikuwa na mangoma poa sana. Yeah. Mangoma ilikuwa jitoga ni ukweli. Ni pesali ilikuwa hapo. Kuna mambo kadhaa. Exactly. Sasa tukijidiscover, unaona? Cuz hizo mambo mengi tulikuwa tunarekodi pamoja. Sasa ile ilikuwa yani hapo ilikuwa sana ni process ya kujidiscover, process ya ku come up na your sound. Na our own sound. Lakini sasa kumbuka ilikuwa easy for mtu kama mimi kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa era ya kuandika kizungu. Tulikuwa tumeandika mangoma mob sana. So kumekuwa transition ya Kiswahili. The way you talk to home. Yes, hiyo transition. Because
hata hiyo time, hiyo time ma artist wakitusumbua ilikuwa sasa Clemo aliniambia tu live, Buda, unaona ma artist wakuji kurekod, so itabidi wewe urekod ndio tuweze kutoa mangoma. We have to grow this caliph. Yes. We bana, we take one for the team. Eh, take one for the team. Itabidi wanze saa kutema. Wow. So kumbuka ulibaga ile ulikuwa kwa group. So kumbuka. Eh, sasa ndo tukaanuka make switch. Sasa ndo Clemo kaanza ku handle production. Na mimi sasa minka ukaingia kaanza kuingia sasa usanii. Sasa ndo hivyo, sasa ndo kaanza saa ku build hiyo, ku create hiyo sound yetu. Ilikuwa ni ma trial and error nini. So lakini bottom line zilikuwa zinatoka tu kwa raw. Yeah. So before Ruka itoke, there were other songs you had recorded. Yes. Kadhaa. Yes. So Ruka ndio ulisema hii ndio tunapeleka radio. Ile unapeleka radio. Na ulijua hii ni hit. Yes, hii ni hit. Kwa sababu ilikuwa dedicated to Caliph. Hakuna vile hii song ingesikizwa. Na Caliph was never before. Hakuna msee alikuwa ametoka Caliph. Hakuna kwa mtoka Caliph. Okay. Hiyo ndio times, eh? So niambie sasa, unaipeleka radio. Yes. For the first time. For the first time. Yeah. Sasa tulienda kwanza, ilikuwaje kwanza, tuli hold on to the song. Oh, okay. Badili tunaogopa na wasiwata receive aje, kwa sababu ilikuwa different. Ilikuwa tofauti. Sasa yani hii ni kitu hata sister Clemo akiona hata ikumbuka. Hii kuna siku fulani alituambia, mnakani ngoma hapa ya nini? Tuani song! Aezi kumbuka. Hivo ndo vile tulitoa gayo ngoma. What? Ruka. Hivo ndo vile tulitoa. So ukaipeleka wapi? Ma station zote, metro, wapi? Capital, metro, hizo zote. Sasa, lazima jo ni big up Jimmy Gatu. Sababu Jimmy Gatu was any time za Jimmy Gatu. Yeah. It's not homework. But ilikuwa inaitwaga hivyo. No. Si ilikuwa inaitwaga. Hiyo show ya usiku. Yeah, Capital FM, Eve D'Souza. Eve alikuja after Jimmy. What? Ili 2001. What? Kina Eve alikama 2005 huko, 6. Ah, no, alikama before, alikama slightly before. 2004. What? Endelea. Jimmy Gatu. 2001, Jimmy Gatu. Sasa, tulienda Capital mpaka tumepanda 19th floor. Tukaulizia, ilikuwa round ma 6. Tukaulizia Jimmy Gatu. Ilikambia bado hajafika. Kosi yake ilikuwa na 7. Boss, mimi hata sikujua Jimmy Gatu ilikuwa hits. Ama ni mimi? Sasa ikakuwa Jimmy Gatu hajafika. Show yake ilikuwa na 7. The same tu hiyo show 7 kwa sababu mpaka 10. Hiyo show Eve alichukua. So, tukaambiwa hajafika. Tukaingia lift. Tukashuka. Chapa Malapu, Colonel House. Colonel House. Tukitoka hivi, lift imefunguka. Guess what? Jimmy ndio huyu. Kwa zilikuwa tu around your time. Tuludi na ye ndani ya lift. Uzuri tulikuwa tu watatu. Mimi, Clemo na Jimmy. Tukajintroduce. Jimmy ni aje, uni Clemo, mimi ni Chokali. Tukona record label yetu, tunajita Caliph. Hii ni song yetu ya kwanza. Tumerelease, inaitwa Ruka. Ndiyo ECD. What? Tuko kwa lift. Sawa. Okay. Ewe mini shock, hii story ya Jimmy. So umemshika ndani ya lift? Tuko si watatu ndani ya lift. Tuko jintroduce kampatia ngoma. Kaichukua. Bungwaje, huu mse watatu walikuwa nani? We, Clemo? Tuliko mimi, Jimmy Gatu na Clemo. Oh no, na Clemo. Okay, sawa. Sisi watatu tuko kwa lift. Nika Mungu tu alikuwa amepanga nini jamaa hii ngoma yenu hii. So tukampatia CD. Tumwambia thanks nini. Sisi tukapesa tukarudi mtaani. Sasa
Jimmy Gates ame grow up Kariakoo. Mm-hmm. Kariakoo iko karibu tu, Kariakoo ziwa Pumu Kalif. Aha. Ni hiyo area. Mm-hmm. So Kiswahili yetu ni the same. Kiswahili ya Kariakoo ziwa, mm-hmm, Juja, Shauri, Isili ni the same. Sasa nadhani Jimmy Gates alisikia hiyo song. Alif. Ali memories. Ali dead. What is? Jimmy Gates alikuwa anapiga hiyo ngoma mzee. Noma, heavy noma. Noma nakumbuka tu ilikuwa the best. Ilikuwa the best in terms of production mastering kwa sababu tulikuwa natumia hiyo hammer eh. Ilikuwa ni hiyo hammerhead na live instrumentation. So ilikuwa the best of quality. But kitu tulikuwa tunajua tuta give it all. Sababu tulikuwa tunajua ilikuwa na quality si fit but ukisikia song ni noma. Bago no overlook. Yeah, the mastering exactly, and everything. Ni kweli. So Jimmy Gates alinukio song alianza kucheza noma. What? Baka ni wase hapo ndo wase walianza ruka jua kali. So unakumbuka the first time ulisikia on radio? Yeah. The first time you guys ulisikia ngoma zako? Ah noma, noma tulikuwa kwa hao, tulikuwa kwa that tulikuwa kwa tulikuwa tu kali kwa studio, nduru. Kwa keja. Kelele. Kelele. So yani yeye ndo aliset the ball rolling, mm-hmm, in terms of wasi wa radio kwanza kucheza mangoma. Yeah. So Metro kwa alikame through, alikuwa anacheza just before pia sa Mudoni Buika, kulikuwa na hiyo show Mudoni Buika. Pia ilikuwa noma, alikuwa anacheza mangoma za Kenya sana. Ilikuwa tu around tio time. Aya ya, ilikuwa sasa, ali. Hey, when you OG, so hindi. Ilikuwa around tio time. Sasa, nani pia akarecord Mamanzi wa Nairobi. Mamanzi wa Nairobi.